Kongina kumubunge wa Egembe Central Noedan Kile ugite wari na ngwataniro njega na gavana wa Meru Kire Odichungugi amwe na miario ire kwaru ya kumurika Odichungugi bwa county na kiaria riskuru ya Limbuku gicigone kiu Kile ugite kiria akurumira nandi ni kuguna kariba gicigo kiu kumania na kuritaniria ngugi kwa kwina gavana ni aria ainyirite wega bakithomo akiuga ni onkanjire kaguna kari uturo na Nicholas Chabari gatwecho na njira indiku any other business. Ndani Kile urani mujumbe wa Egembe Central akiaria ari chukuru uja secondary ya St James Intereche Limbuku na arakwaragiria arimo aciari wamwe na aritoa na kuboria bondi bathinambe na gwikira kithomo no ntukio itigere kia baita ake na kuuna mwana ntugo charo bawetu watu ya munda eka 5 eka 4 eka 10 sasa sawa ratanya ya ambia kwao anabo eka 2 eka 3 debuo lubeta ya ambia baeka meledi baba nusueka agwantai shonge ndi bababo eni bibi kumangeti ajo ta kutena kithomo kuma thai wito ambia wekera cash crop wetu nene ni wakisha mwana akugoma na kiriana nabo baba kwenereka gutumira ndawa acha kulevya na ana bali nabo bagikagirwa anda bai banini. Wanafunzi nataka kuambia kitu moja. Unaona hii kitu inaitwa bangi. Hiyo kitu inaharibu dunia. Naomba mjihadhari na hiyo kitu. Kuona mtu kwenda bangi mwenye muundo dunia. Huyu muundo ewe tonkomani wewe. Muundo umuripoti na wao umuripoti kesi bokana kesa buchuko kinyamba andika message bila ngania no kwendia na tuena njira zetu kwa mija very soon bandu are mando kazo na tungumu hiyo muache wasichana mupo usikubali mtu akundanganya kuharibia maisha yako. Antoni mege mirandi erabanganiretie anto bantereino achionde cha Egembe Central aliuga gwe amwe no gwatie na mpatho na gavana Kawira Mwangaza na bakarutaniria ngui na webwega gutigira mirandi ekuthinambe na kuonekana. Roi twenjiro empower after a long period of problems, but unfortunately right now it is broken down. Watu tedio push kenda tukwithirwa pump weu tuona roi very soon to we no. Gavana wa Meru County ni rafiki yangu. Ange hapa kuru. Na bunge bangi mwanzo waendele na gavana anga nini wito kuru gavana yogibe tuitanya nweza hii. Wini itika bunge ni na ketebo. Ni data kuru mundu mnaite yake na ngita na jenwendi. Wimbo ita kwangana yako kenga menyonga ditandu bako ngwe nakyo. Na ko to yumba kinya kuona kiri ura noe ura wina ara janga bana noe na resource yake na ara anga kutake wenga leta ndo wetu aliko. Wantu membita kuru. Wantu membita obushura tebuo. Kwa mimi sina ukita na yeye ni rafiki yangu. Ngeta kwa lino mantu ya mbwa huyu. Nko nanya kawa kana kwa liyo babuta bwithiria. Ni mwendo shumitie lakini bwita bwite zaidi kakinyiriti. Kirimanto mege financial bill iredi tenambe na gukiria irugutira antegoro ya Kenya aliuga gwe kinya watitegeria ugoti buthinambe na kugito anto onkoroki nonto kinya watita yare kugito ugoti nkoroki. Tuyo taxo mno itu tuwiria turi employees ni tuinya mno na kinya bangi nonto employees actually winingwa ande ao musara yonde yambora siantu atiri investi ya niye take uyakwa ikintu kinini sana mbesa ndiriwo nkaantu kibaro amusi bangi bakethia o mbia cia kwa cia ku distribute uthaibura ntu auditira ngwe musi ya kwitho antina ciori nkare antu bara batira nambara kuwende ongo taxo na inya no butu kumiza mtu ungi ukarinde wanwe lakini atikumenyekana manta financial bill ila kwele nyambele kinya ila kwele nyambele kinya munge no ndo kinya wingo ndo kwa tax nyingi ndo kwa kwa tax 52% ya wote mani kali ndio ndo wewe ya kwa baisha kwa noro wala mwalini ite yo wo Weri Juma kuma shukuru ya secondary ya St James